You're listening to the Blue Sky Radio. Blue Sky Radio. Beautiful blue skies. Sana. Karibu tena kwa mara nyingine ndani ya The Blue Sky Radio inatangaza kutoka mjini Houston, Texas, ikiwa ni United States of America. Basi nitakuja kuzungumza mada ya leo. Napenda mweze kujiandaa kwa wale wasikilizaji wetu, lakini pia na hapa studio najua kwamba tutadadavua. Hivi kuna umuhimu gani mtu kuweza kujua tabia yake? Kwa mtu binafsi au ni swali au unajiuliza? No, nimetoa tu hapa ipo mezani kwamba kuna faida gani labda mtu kujua kwamba bwana mimi ni mkorofi au mimi ni mpole au mimi, yani kujua tabia yako binafsi wewe kama wewe, kuna faida gani? Nadhani kuna umri fulani ukifika lazima wewe unajua tabia yako. Na kama ukishajua tabia yako unajua kwamba ni nzuri, ni mbaya, inabidi ujirekebishe. Ina affect vipi watu karibu na wewe, na hivyo vitu vyote. Kuna tabia nzuri, kuna tabia mbaya. Kuna zile ambazo unaweza kuepuka, kuna zile ambazo uweze kuepuka. Kwa hiyo ni vizuri sana ukishafika umri fulani, siwezi ngasema miaka mingapi, lakini ukishaacha mambo ya utoto, wewe unajua tabia zako na uweze kujua kwamba zina affect vipi watu walio around you. Yeah, mimi nahisi ni umuhimu ni yani ukiwa una fahamu tabia zako ni vizuri sana, kwa sababu kwa mfano hapa tuko watatu. Uenda mimi ni mtu ambaye napenda kuongea sana. Unaona? Nikijua nina tabia hiyo, afu tuko watatu, kipindi ni cha saa moja, mimi nikipewa nafasi nataka kuongea dakika 20, na maana nitapunguza. Yani ule uzoya wangu kwamba mimi maneno mengi. Kwa hiyo inakuwa ni muhimu sana kujua huyua na tabia yako hiyo. Unaweza kuna sehemu unaweza kuitumia kwa jikuta umeharibu mambo. Labda umeenda kuomba kazi, labda kuna mtu ambaye ilipaswa akusikilize jinsi unavyoongea. Kwa hiyo kama ni mtu wa kupromoka sana, na ukiwa una ile kujifahamu, utaponya vitu vingi sana. Kujifahamu ni muhimu sana. Kwa hiyo ndugu msikilizaji popote pale ulipo, kuna umuhimu mkubwa sana kuweza kujifahamu na kujua kwamba tabia yangu ni tabia fulani, na hivyo kuna mahala ambapo naweza nikaitumia, lakini pia kuna mahala ambapo siwezi nikafanya nini nikaitumia kwa manufaa ama faida zako wewe mwenyewe, lakini pia hata kwa watu ambao wamekuzunguka, kwa sababu kuna tabia nyingine ukiwa nayo unajikuta unawagasi ama unawasumbua wenzako. Na unapokuwa ukiwasumbua watu wengine, sometimes wanaweza kuwa wanakukwepa ama pengine huwezi kupata msaada kutoka kwa watu, kwa sababu huyu naye bwana kidogo kama kela nini. Kwa kuna faida za kujua wewe ni nani, una tabia gani. Yeah, kwa mfano kama ushauriki, unaweza ukapatwa na jambo ambalo inatakiwa upate watu wa kushauri. Okay. Kwa hiyo hawezi kuja kwa sababu ushauriki. Ila kama una jina nini, unajua mimi ni nani na kwa hapa nafikia hapa, inakuwa very easy kwa kila mtu. Kama vile nilivyosema mwanzoni kwamba inabidi ujue tabia yako ina affect vipi watu. Karibu wako, weza ni familia, kazini, marafiki, popote pale. Ukishajua ina affect vipi watu, then you know how to tune it. Utajua okay, ni nzuri, ina affect vizuri au ina affect vibaya, nibadilishe au nipunguze kitu fulani, kwa sababu kuna tabia ambazo unaweza ukaepuka nazo. Na kuna ambazo ni nzuri, you don't uhitaji kuziepuka. Kuna kwa sababu ni nzuri inasaidia. Kemu kiwepo hapo kati ya tabia ya kuwa mkorofi na upole, ipi ambayo unahisi kwamba ni nzuri? Kwa sababu upole una faida yake, lakini mimi nahisi kwamba hata ukorofi nao una faida vile vile. Mimi naona kile okay, ukorofi una wakati wake. Ndio muda wa inabidi uangalie muda wa kuutumia. Yeah. Okay. Unaona ukorofi una faida yake ikiwa kwenye sehemu labda let's say ambapo unahitajika. Okay. Kama uko sehemu ambapo unaonewa au watu wanakuonea, unaona. Ukisimama. Okay. Maridadi au imara. Yes. Unaona, unaweza kusema ni ukorofi, lakini sio ukorofi, lakini kuonesha kwamba yani uweze kuni unaona. Okay. Inaweza kusaidia hapo. Okay. Lakini ukisema kwamba utumie ukorofi nyumbani kwa sababu mama akakwambia sihitaji ufanye hichi kitu, ukaleta ukorofi, hiyo sio sehemu ya kutumia ukorofi. Unaona. Na kuwa mpole vile ni kuna uzuri. Unakuwa mpole kwamba pale panapohitajika. Okay. Unaona, kuwa mpole kazini, kuwa mpole hata kazini kwenyewe, kuna upole unaweza kufika sehemu, lakini kama mtu anakupelekesha upole hautakusaidia.
Okay. Inabidi ulete ukorofi kidogo mm-hmm. ili uonekane kwa sio uonekane ili ujitetee kidogo. Ili ujitetee. Eh, kwa ukiwa mpole kila kitu yes sir, yes ma'am. Mm-hmm. Okay sawa mna neno. Nini classic? Inakuwa watakukanyaga. Watakukanyaga sana. Kote kuna mazuri na mabaya. Hususan ukiwa mwanaume afu kwa mzee ndio kwa mwanamke ni shida eti. Ni shida wanawake. Ningeshangaa. Watakukanyaga. Ningeshangaa. Huyo. Lakini ukweli ni kwamba sio kila mwanamke anapenda mwanaume mpole. Ah okay. Mwanaume mpole anapendeza mm-hmm. wakati wake mm-hmm. na kuna sehemu zangu unahitaji mwanaume akusimamie. Aonekane kwamba hey you know unajua mke wangu usimfate. Ah, okay. You know lakini unaniona kabisa hiyo mwanaume akuja ananifuata kila wakati wewe unanyamaza tu unaangalia kama vile uone. Mm. Kwa sababu ya upole. So upole. You're listening to the Blue Sky Radio. Blue Sky Radio. Beautiful Blue Sky. The Blue Sky Radio. We've been dreaming for this. Now we're here. Now we're here. You've been looking for the place to promote your small business. The Blue Sky Radio is the best place to promote your small business. The Blue Sky Radio. The Blue Sky Radio. We the best. Ndiyo unaweza kumwona wanawake wanapenda wanaume wapole mm-hmm. sio kila sehemu mm-hmm. sio kila sehemu mm-hmm. I mean hiyo ni opinion yangu kila mwanamke anaweza kaa opinion tofauti. Ulikuwa unasema unashangaa unashangaa nini? Ah sijashangaa tu nilikuwa nakusikiliza. Unasikiliza kwamba ulivyokuwa unaongea. Aliwezaga sana. Lakini unajua hata kama unaweza kama mkorofi au kawa sijui mtu ambaye una msimamo kuna wakati mwingine unajikuta ile msimamo haifanyi kazi. Waga mimi na dini na vitabu vya dini. Mm-hmm. Kwenye kitabu cha dini ambao kama Biblia nasema kwamba nani Samson alikuwa ni nazili wa Mungu afu hata Mafilisti walikuwa namuogopa. Mm-hmm. Lakini mwanangu alipofika kwa Delira mm-hmm. asiye ukorofi uliisha. Yani uliisha kabisa. Wewe alimsomesha. Wewe acha. Lakini hata Delira huwa mimi naona kwamba vile wakati mwingine watu wanamsemea uongo kwa sababu alisomeshwa kwa hawa walimwambia bwana una nguvu. Ha? Yeye kama yeye sidhani kama ange nani hiyo mbinu angeitumia. Cool. Lakini baada ya kuongea na wale jamaa kwa sababu walipiga wakafanya nini wakapigwa kumwambia sasa wewe ndo umebakia mkombozi wetu. Kwa hiyo walimuingizia mambo. Kwa hiyo wanaume ndo wali nani? Ah kumbe bado sio Delira. Ah kumbe sio yeye. Anyway, mimi nimeweza kuwapata sana. Basi hapa mezani ni kwamba ni zipi tabia za mtu ambaye ana msimamo? Yaani kuwa na msimamo katika shughuli ambazo unazozifanya. Unaona kuna watu ambao wana tabia ya kusema kwamba yeye akiamua kuongea ameongea, akisimamia kauli yake amesimamia kabisa, yani habanduki hata ufanye nini. Kwa hiyo nyinyi mnahisi kwamba ni tabia zipi ambazo watu wenye msimamo zinakuwa kama common, zinakuwa kama zinafanana na pengine zina faida gani? Za mimi nahisi inategemeana na mtu mm-hmm. mwenyewe mm-hmm. na yuko wapi na anafanya nini. Kwa sababu kwa mfano wewe anko kuna mambo ambayo unayapenda mm-hmm. iwe ya kuingizia kipato mm-hmm. iwe ni ukiwa na marafiki mm-hmm. kwa hiyo yale ambayo unakuwa nayo kila siku mm-hmm. Yani unakuwa uko hivyo. Okay. Huwezi kubadilika mm-hmm. Tuone kwa mfano kama ni tabia za msimamo wa kusema kwamba mimi mm-hmm. sitokopa tena pesa kwa okay, mtu. Okay. Unakuwa na sababu. Mm-hmm. Msimamo wako huu unakuwa na nini? Mm-hmm. Na sababu. Mm-hmm. Na unapotumia msimamo wako kwa mambo mazuri utakusaidia kwa sababu watu tuko tofauti. Okay. Unaona? Mm-hmm. Kuna mfanyabiashara anasema kwamba siwezi kukopa tena. Okay. Au kwa sababu wewe ni yanko nitakukopa. Na anaweza kafanya kwa malengo. Mm-hmm. Kwa hiyo anaweza katumia msimamo kulingana na hali yenyewe, yuko mm-hmm. wapi na anafanya nini. Mm-hmm. Hivyo ndivyo naona. Yaani ninavyoona mimi. Yeah, I think nadhani mtu mwenye msimamo ambaye hawezi kuyumbishwa ni kwamba mara nyingi huwa wako makini sana. Wapo makini. Wapo makini kwamba yani wanaangalia kwanza situation ikoje. Mm-hmm. Unaona? Mm-hmm. Kwa sababu and then wanaangalia kwamba kabla sijaongea maneno yangu yataathiri vipi mm-hmm. watu mm-hmm. ambao wanaongea. Okay. Unaona? And then also wako ni wasikivu
mm-hmm. wako kimya, wanapenda kusikiliza mm-hmm. kuliko kuliko kuongea. Unaona, kwa sababu unajua ukisikiliza unajifunza zaidi kuliko wewe kuongea. Mm-hmm. Kwa sababu ukiongea unaongea vitu ambavyo tayari unajua. Mm-hmm. You're not learning anything new. Mm-hmm. Watu wanaokusikiliza wewe ndio wanajifunza. Ndio wanapata mambo mengi kutoka kwako. Lakini wewe kusikiliza kwa watu wengine unakuwa una gain more. Okay. Unaona. Kwa hiyo wanakuwa makini, wanakuwa wasikilivu. Unaona, kimezeni kitu kingine tena, unadhani wanakuwa vile ni waaminifu. Waaminifu, wanapenda ku yani unaweza kumwamini mtu, yani mtu ambaye unaweza kumwamini. Based on wao tabia zao zilivyo. Mm-hmm. Actions zao, matukio yao, matukio ambao wameshayafanya. Unaona, watu ambao wana ambao wako wana msimamo wako hivyo sana. Lakini hivi wanazaliwa hivyo au ni kutokana na experience matatizo ya maisha? Mara nyingi ni experience ya maisha. Okay. Ni experience ya maisha inaweza kufanya, kwa sababu unaweza kusema nilipokuwa mdogo mm-hmm. labda niko college, nilikuwa sina hela nyingi sana, nikashindwa kupata rent mm-hmm. nikaenda nikamkopa Mwajuma mm-hmm. you know, Mwajuma akanikopa, au nikaenda akamkopa you know Zaituni. Nilipoenda kumkopa hela siku hiyo, nikaenda nikalipa rent, nikamwambia nitamrudishia hela. Sasa ikafika siku ambayo nimemwaahidi mm-hmm. sikuwa na hiyo hela, unaona mm-hmm. nikaenda nikamwambia sina hiyo hela, unaona. Lakini kesho kutwa yake nakuja kusikia mji mzima ametangaza kwamba Kemi anamdai hela yangu, wani lipi sijui kitu gani na nini. Sasa kesho nikipata hiyo nikamrudishia, unadhani mwezi siku nyingine ngija kupata ya matatizo nitaenda kumuomba Zaituni? Sitaenda kumuomba Zaituni. So matukio ambayo tunatendewa mm-hmm. au yametukuta yanakufanya uwe makini, uwe na tabia za kuwa na msimamo. Unaweza kusema si kuanzia leo sitamkopa mtu yeyote. Yes. Nitaenda benki, nitachukua credit card, mtu ambayo you know what, sio mtu, ni kampuni unaenda kukopa. Mm-hmm. Lakini sitakaa nimkope mtu. Hata kama Judy sio yule ambaye alikusema, lakini unasema sitakataka ni sitakopa kwa Zaituni, sitakopa kwa Judy, sitakopa kwa mtu yeyote, kwa sababu yeye umeshajiwekea kwamba watu wote nikiokopa mm-hmm. watanifanyia hivi. Mimi nahisi mtu ambaye atakuwa ameshajigundua hata kaya kuwa na msimamo anakuwa anakaribia kufanikiwa kwa jambo lolote kwa sababu mm-hmm. atakuwa hayumbishwi mm-hmm. na utakuwa umtishi. Yes. Awe na chakula siwe na chakula atasema ni wewe tu. Yeah. Kwa hiyo tunapokuwa tuna matatizo au tuna vitu ambavyo vinatusumbua mm-hmm. una maana kuwa hapo tunakuwa tunakaribia. Exactly. Wow. Basi kwa mujibu wa utafiti wa saikolojia ni kwamba kweli haya yote mmezungumza na yale ambao watafiti wanazungumza ni yapo sawa, na hivyo inaonekana kwamba kama ingewezekana kila mtu angekuwa na hiyo tabia ya kufanya nini, ya kuto kuyumbishwa, kuto kutolewa kwenye msimamo na maamuzi. Ingawaje kuna tabia ambazo wamezizungumza, labda kwa mfano wanasema kwamba huwa si mwepesi wa kutoa siri za watu wanaokuwa wamemzunguka, labda pengine anakuwa ni mtu mkimya, hapendi kuongea mambo yake hadharani na kwa watu wasiowajua, kwa maana kwamba anaogopa kwamba atapewa ushauri unaoweza kumtoa kwenye nini mm. kwenye ule msimamo, kwenye leli yake hiyo. Na tukija kuangalia watu wenye msimamo, ukweli ni kwamba kwa njia moja ama nyingine, kwa sababu kuna watu wanaweza kukupenda lakini wasikwambie. Mm-hmm. Umeelewa? Unaona ndio wewe na ndio wengi. Kwa tukiangalia kama Kadhafi alikuwa ni rais ambaye alikuwa na nini na msimamo yake. Mm-hmm. Na kwa njia moja ama nyingine ilikuwa inaonekana kama kuna watu wanamsupport, lakini ilipotokea yeye kwanza kupigwa vita, wale watu wakawa wamejiweka pembeni. Kwa hivyo unaweza kuwa mtu ambao huyumbishwi, una msimamo, lakini unapokuwa umeshirikisha watu wengi huwa wanaweza kukuta kwenye ile msimamo. Kumbe ni vizuri sana kuweza kusimamia nini misimamo yako, na kujua kwamba mimi kama mimi ninajua wapi napokwenda. Tatizo unajua tunaambishwa kwa nini? Lisema labda kwa mfano mimi sijui naenda wapi. Kwa kila mtu akiniita lazima nitafanya nini? Nitaenda. Sijui labda mimi nataka kufanya biashara gani. So biashara yote itakayotokea mimi nitayumbishwa kwa sababu sijui wapo napokwenda. Kwa kumbe wakati mwingine ni vizuri kujua ni nini unataka, unakitaka lini, na ni watu gani ambao wanaweza kukusaidia kupata kila ambacho unachokitaka ili usiweze kuyumbishwa. Sijui hapo tupo pamoja. Yeah, tuko pamoja, na nadhani hiyo inatokana na experience ya maisha. Vitu vingi kama nilivyosema mwanzoni, kama hujawahi kutokewa na kitu, hujapata hizo experience, most likely you may not know. So
hiyo inachangia pia experience ya vitu vilivyo kutokea ulivyofanya, you know, kama mwanzo ulikuwa unajua biashara and then baada ya kujua biashara then you know maybe ulienda this way haikufanikiwa, unaona au ulimwamini mtu haikufanikiwa and then you know next time not to go that route. So experience ya maisha pia inasaidia kuwa na msimamo katika okay mtukiwepo bado hapo. Unajua enzi hizi zimekuwa ni enzi za mtu kujua kipaji chake, kujua nini unachokitaka. Mm-hmm. So mimi kwa mfano labda nimezaliwa kwenye familia ambayo baba na mama walikuwa ni watu ambao hawajui hivi vitu. Yes. Na labda pengine hata shule nilizoenda sikuweza kubahatika kupata watu ambao watani address kwenye kile kitu ambacho mimi ninachokipenda. Mm-hmm. Kwa hivyo nikisikia kwa kauli yako ni kwamba unaweza kujaribu kufanya vitu mbalimbali ambavyo ukiona hiki hakikliki, hiki hakikliki. Mm-hmm. But at the end of the day utakuja kukuta kumbe hapa niweke ndo niweze kuweka ndo niweke msimamo. Yeah. Yeah, kwa sababu gani at the end of the day kuna talent na kuna determination. Mm-hmm. Kuna watu wamezaliwa na talent ya vitu. Mm-hmm. You know, yani it's in their blood. Mm-hmm. You know, ni waimbaji. Michael Jackson, mm-hmm. Jay Jackson. Mm-hmm. Nyimbo nzima ni waimbaji. Ni vipaji vyao. Okay. Unaona, lakini unaweza ukawa hujazaliwa kwenye kipaji, mm-hmm. lakini unaweza kuimba, ukajitahidi. Kuna watu ambao walianza kama madansa. Mm-hmm. Unaona, lakini sasa hivi ni waimbaji. Ni waimbaji. Unaona, kwa sababu wamekuwa determined, wamejifunza, wakaenda kujifunza jinsi ya kuimba, mm-hmm. wakajua jinsi ya kuentertain watu, wakaingia. Mm-hmm. So kila so lazima uwe umezaliwa na kile kipaji. Unaweza tu kudetermine ukawa very determined kusema this is what I want, mm-hmm. and this is what I'm going to do. Mm-hmm. Regardless itani kona zipi nitapitia, mm-hmm. lakini nitafika pale ninapotaka. Mm-hmm. Unaona, so that's another thing. Inaweza kukuchukua muda kwa sababu si kipaji chako, lakini utafika. Hautakuwa sawa na mtu ambaye you know, kwa mfano si unaona hapa tunatangaza, mm-hmm. wengine hatujasomea utangazaji, of course. Lakini kwa sababu uenda una nani ukiongea tu utasema unaona mpaka mtu ambaye amesomea anasema mtu anaweza kanitoa kwa nini wewe umesoma chuo gani? Hapana bwana, hii ni original kutoka kwa gari. Aku na sauti inasaidia vile ukiona sauti ya radio. Yes. Yeah, kama wewe usomskia. Yes. Hapa. Anko na. Yeah, kama unapozungumza, mimi nakubaliana na wewe. Unajua mtu ambaye anafanya kitu ambacho ni kipaji chake, ni rahisi kufanya. Mm. Lakini yule ambaye sio kipaji chake lazima struggle, atachoka, atafanya anavyojua. Let's say kwa watu ambao sasa hivi tunaona kama mfano Diamond na Harmonize. Mm-hmm. Kwa miaka kama mitatu iliyopita, mm-hmm. ulikuwa ni vigumu kidogo kutofautisha Harmonize na nani? Na Diamond. Yeah. Lakini sasa hivi ndo ameanza kuona kumbe naweza nikachukua na mimi, yani iwe kama nembo yake yeye mwenyewe. Mm-hmm. Kwa hivyo alistruggle kwanza kidogo, yani ana copy kwa huyu, anaingia anatoka hadi mwisho wa siku amesimama. Lakini Diamond akiingia ameingia. Mfano kama Alikiba akisema akipanda jukwaa akisema hiyo ni ya kwake. Yaani hata afanye mtu mwingine ataambiwa umekopi kwa Alikiba. Kwa hiyo kuna mtu ambao ni vitu ambavyo hata struggle kwa mfano kama Ruby na Nandi. Yaani Nandi ame struggle mpaka CD zake zingine marehemu Ruby alisema mama ili uende vizuri acha tuzivunje. Lakini Ruby ni kugusa tu kidogo, hata ukimwamsha cheza mziki ataimba kwa sababu vipo ndani yake. Kwa hivyo kitu ambacho naweza kukuambia wasikilizaji ni kwamba usijidharau na usijishushe. Na yeye kwa sasa hivi yeye amekuja na anawakilisha vizuri. Kwa hiyo kitu ambacho naweza kukuambia wasikilizaji ni kwamba chochote ulichonacho kinafaa na kinaweza. Ili mradi kwanza wewe unakipenda. Kwa sababu ukikipenda utakifanya na moyo. Mwalimu. Na hapana, nilikuwa nasubiri mwalimu. Nilikuwa nasubiri umalize. Anajua mimi nikiwepo hapa, anajua kwamba nipo na mtu mbaya makini. Haarumishi. Yeah, kwa hivyo na kwamba kitu labda kama unakipenda. Kuna mtu anasema hiki kitu mbona mnakifanya muda mrefu akimlipi. No, yani pale ndo moyo wake umezama. Mm-hmm. Kama moyo wake umezama, hajaishi ni miaka mingapi utafanya, ni mara ngapi utafanya unafeli, lakini mwisho wa siku utafanikiwa. Kuliko yule mtu ambaye ana kipaji. Kwa hiyo usijilinganishe labda uende kama yeye kwa sababu yeye ni rahisi. Ni kama mtu ambaye anachezesha mguu wa kulia mwingine wa kushoto. Mm-hmm. Wa kulia ni rahisi, kumwambia chezesha wa kushoto hataweza. Mm-hmm. Hadi ajifunze. Mm-hmm. Yeah, hicho ndio kitu ambacho ningependa wasikilizaji kwa siku ya leo waweze kujifunza kutoka kwenye kipindi cha Msasa The Blue Sky Radio. Wow, asante sana kiongozi. Na kukubali. Hebu tupate burudani kidogo eneni tukirudi tutakuwa na 1, 2, 3 ambayo tumekuandalia. Naamini kwamba utaendelea kuwa pamoja na sisi, lakini kama tulivyoweza kukuambia unaweza kutupigia simu ama ukatuandikia ujumbe
kupitia namba 8325181907. Una kitu hapo Steve? Hawatapiga simu. Ha, watapiga. Haya, mimi ndo nauliza kama watapiga ama wameandika message. Kuna wengine wao wanafanya nini? Wanaandika kimya kimya, wanakutumia kwenye message nani kwenye simu yako ya mkononi. Hey. Yeah. Bwana. You're listening to the Blue Sky Radio. Blue Sky Radio. Beautiful blue sky. The Blue Sky Radio. We've been dreaming for this. Now we're here. Now we're here. You've been looking for the place to promote your small business. The Blue Sky Radio is the best place to promote your small business. The Blue Sky Radio. The Blue Sky Radio. We the best.